chances to show you how much I care. Ooh, should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, yes, it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. Read the signs anyway. I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? Kana kama leo huko sawa. Eh? Siko sawa ndio. Kwa sababu gani? Ndio kipengele tumepotezana. Mfano ujauzito wako. Ha. Ana. Kwani tena? Sikiliza. Sasa kuniambia maswala. Ujauzito wangu mimi? Yeah. Mimi na wewe lini saa ngapi tulifanya mapenzi ukabeba ujauzito? Kumbe wewe unaniambia unanipenda. Hey. Leo nanikana? Ana sina matani na wewe hata siku moja. Sawa. Okay. Wewe. Eh, hivi utonje msikilize. Sikilize shemu. Sikia. Kuna watu wako kwa waganga wanatafuta watoto, hawajapata mpaka leo. Wewe leo hii ukatae baraka. Sikiliza dola. Nina malikia. Yaani nina mtoto ni malikia. Sisi nikadhana kidampo kama huyu. Rafiki yangu, wewe sasa hivi. Sikia, akili zimeruza. Huyo mtoto kamtoke babake. Sawa? Kamtoke babake. Sasa sikiliza, kama unabisha ni sawa, niache, lakini kuna kitu nitakacho kufanyia katika maisha yako. Tuanze na rafiki yangu. Lakini kama utaendelea tabia za hivi, hatutachelewa kwa sababu. Kweli? Kweli. Tena naye bado. Sawa. Huyo ni kweli amenikimbia tu mume wangu. Sikiliza wewe. Naomba utoke. Unanifuata mpaka nyumbani kwangu wewe. Kinyago wewe. Yaani takataka ambayo sio kwa na aibu. Nimejea jibu la mwisho. Yaani mimi unaitambua itambua. Hiyo mimba si tambui na wewe sikujui. Naomba utoke.
mume wangu huyu ndo siku moja nilikutana naye nilikwambia siku ile kwamba nilikuwa na mama Michael nikakutana naye huyu alafu alikuwa na rafiki yake wakanitukana wewe wananiambia watanifanyia kitu anachokijua yeye mwenyewe tu unafikiri kutukana mtu wangu bado unakuja nyumbani kwangu sasa naomba utoke unanisikia unisikii leo nitatoka ha una bishana na mimi Unasubutu kunipiga si ndio? Nifanyaje? Eh? Nikakuua wewe. Nitakitoa hiki kitu chako hiki. Sasa. Eh? Unanijua mimi? Wewe. Nitakuumiza wewe mwanangu. Nenda. Mwanangu. Mbavu. Kuja nyumbani kwangu mimi, kuja kufanya kuja wewe. Unaleta nyoko. Niba. Na. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Je, kuna mwingine mwenye tatizo? Ndio mkuu. Mkuu. Kuna vijana wawili. Na vijana wawili, wamefanyaje? Wako katika eneo letu. Wamekufanyaje? Natakiwa waitwe wafanyiwe adhabu. Waitwe wafanyiwe adhabu. Anaitwa nani na nani? Kelly na Lucky P. Kelly na Lucky P. Wanataka tuwafanyie nini sasa? Adhabu yoyote. Tuwaite sasa hao vijana. Ndio mkuu. Ili tuje tuwafanyie adhabu yoyote mtakayoona nyinyi inafaa. Sawa? Ndio mkuu. Sawa? Ndio mkuu. Sawa? Ndio mkuu. Tuwaite. Ndio mkuu.